Tafadhali mara moja kimbia haraka haraka, muda umetuacha nyuma. Yeah. Yeah. Tunaendelea kutambua kwamba mgeni rasmi yupo katika viwanja hivi mheshimiwa waziri wa madini, lakini pia akiambatana na mheshimiwa mkuu wa mkoa Shinyanga. Yes. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Shinyanga pia. Naam. Na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Sawa sawa. Tunawakumbusha Agosti 23.